Hello, leo nakuja na hii ni HP Lightbook 10 G2. Bwana, hii laptop ni nzuri sana, ni Series 60, ni Core i5, ni 7th generation, ni clean condition, ni refurbished from Dubai, ni touch screen kama jinsi inavyoonekana hapo muonekano wake. Pia ina RAM 8GB na ina SSD ya GB 256, RAM GB 8, SSD GB 256. Ni HP Lightbook 10 G2, ni nzuri sana, ni nyembamba sana, iko poa kabisa. Bei yake ni $1,100,150. Hii hapa, karibuni sana dukani kwetu. Pia ukinunua laptop unapata na free bag, free Kaspersky ya mwaka mzima, antivirus ya mwaka mzima Kaspersky. And ukitaka pia kuletewa ni free delivery popote pale unaletewa, free kabisa. Karibuni sana, tunapatikana ndani Mkuki House, Nyerere Road, Mkuki House ndipo tulipo. Karibuni sana.